Karibu kwenye simulizi ya Burkina Faso, ardhi ya watu wanyoofu, yenye historia ya misukosuko, matumaini na mapambano yanayoendelea hadi leo. Burkina Faso, iliyoitwa Upper Volta kabla ya mwaka 1984, ilipata uhuru kutoka kwa Ufaransa mnamo Agosti 5 mwaka 1960. Taifa hili la Afrika Magharibi lenye watu milioni 24 limegubikwa na changamoto za kiuchumi, kiusalama na kisiasa tangu uhuru. Licha ya rasilimali za dhahabu na kilimo, umasikini na ukosefu wa usalama umeathiri maendeleo yake. Burkina Faso imepitia mapinduzi na majaribio mengi ya kijeshi, yakichochewa na hali mbaya ya kiuchumi, ghasia za kigaidi na kutoridhika na uongozi. Mapinduzi ya kwanza ni ya mwaka 1966, Januari 3, yakiongozwa na wanajeshi chini ya Luteni Kanali Sangole Lamizana. Rais wa kwanza wa nchi hiyo, Maurice Yamiogo, aliondolewa madarakani kutokana na rushwa na mgogoro wa kiuchumi. Lamizana alitawala hadi mwaka 1980 akijaribu kuimarisha uchumi, lakini ukosefu wa utulivu uliibuka tena. Mnamo Novemba 25 mwaka 1980, Kanali Sae Zerbo alimpindua Lamizana kwa mapinduzi yasiyo na damu, akiahidi kukabiliana na rushwa. Hata hivyo, utawala wake ulidumu miaka miwili tu hadi alipopinduliwa na Jean Baptiste mnamo Novemba 7 mwaka 1982 kutokana na migogoro ya ndani ya jeshi. Mapinduzi ya kihistoria yalitokea Agosti 4 mwaka 1983 yakiongozwa na Kapteni Thomas Sankara, mwanamageuzi wa kiitikadi. Sankara akiwa na umri wa miaka 33, hata hivyo, ndiye aliyebadilisha jina la Upper Volta kuwa Burkina Faso, akimaanisha nchi ya watu wanyofu. Alihimiza kujitegemea kiuchumi, elimu na afya, lakini aliuawa mnamo Oktoba 15 mwaka 1987 katika mapinduzi yaliyoongozwa na Blaise Compaoré, rafiki yake wa karibu. Mapinduzi haya yalidhihirisha misemo maarufu ya Kiswahili, kikulacho ki nguoni kwako na rafiki yako ndiye adui yako. Mapinduzi ya mwaka 1987 yalimweka Compaoré madarakani. Baada ya kumuua Sankara, utawala wake wa miaka 27 uliashiria utulivu wa kiimla, lakini alishutumiwa kwa ukandamizaji na rushwa. Aliondolewa mnamo Oktoba 31 mwaka 2014 baada ya maandamano makubwa ya wananchi yaliyochochewa na jaribio lake la kubadilisha katiba. Mnamo Septemba 16 mwaka 2015, kikosi cha RSP kilijaribu kumpindua rais wa mpito Michael Kafando, lakini mapinduzi haya yalishindwa baada ya wiki moja kutokana na shinikizo la wananchi na jumuiya ya kimataifa. Uchunguzi ulifanyika na Roch Marc Christian Kabore akachaguliwa. Mnamo Januari 24 mwaka 2022, wanajeshi wakiongozwa na Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba walimpindua Kabore. Kutokana na kushindwa kukabiliana na ghasia za kigaidi, Damiba aliahidi kurejesha usalama, lakini utawala wake ulidumu miezi 8 tu. Mnamo Septemba 30 mwaka 2022, Kapteni Ibrahim Traore akiwa na umri wa miaka 34 alimpindua Damiba kwa mapinduzi, akidai Damiba alishindwa kutimiza ahadi za usalama. Traore, akivutiwa na fikra za Sankara, akatangaza sera za kujitegemea, akivunja uhusiano na Ufaransa na kuimarisha ushirikiano na Urusi, akipokelewa kwa hamasa kubwa na wananchi wa Burkina Faso pamoja na Waafrika kwa ujumla. Burkina Faso imepitia mapinduzi 9 yaliyofanikiwa na majaribio mengi tangu uhuru, yakichochewa na umasikini, ghasia na kutoridhika na uongozi. Ibrahim Traore, kiongozi mdogo zaidi barani Afrika, anaendelea kuongoza katika hali ngumu, akijaribu kufuata misingi ya Sankara, huku akikabiliwa na majaribio ya kupinduliwa. Majaribio 3 mpaka hivi sasa ameshafanyiwa. Sasa ni je, Ibrahim Traore atamudu kumaliza jinamizi hili la mapinduzi nchini humo? Mimi ni Ibrahim Charema.